Yeah, safi tena ndugu dadangu anti bibile kamze jimisaika pale ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo mdogo mdogo kawaida pale ni ajaje eswafi tulia tulia kachonjo kaseti yote mwanze pale vituje kunyonya raha pamoja ni Summit Entertainment pale basi pictures presentation ukilipenda warriet ni most most pole pole baba anakuileja ni ajaje wazi moja kwa moja todunda pale vi kumbe ni mpaka side za mwituni place yenye nabomo kumbe mwanze hapa vi wengi kati ni vijana waliokuwa pale vi waja haswa ni katika hali ya kunyonya hepi kawaida pale kumbe leo hii manze pale chunguja kuna huyu jamaa na jina pale basi yani kuna mshenzi mmoja mwenye alikuanga pale vi kweli morio wamekama hapa hivi na mpenzi wake hari haswa manze pale vi kweli ni katika hali ya kwa milima ni aje kumbe mshenzi this time pale vi wataka kumuonyesha mpenzi wake venye na bomo pale vi ni mnoma hata kumliko vipi mambo morio alifikanga kule mbele yes I am you're great you got the line Yes, manzeza mapale vi umefikia kamba. Wazi kabisa kumbeni azeti pale vi zamana vejo kuelekea place yenye walikuwa wameka kanywaji. Kamanzi naye kumbe pale vi kweli amekaziwa melemewa. Wa gafra maskini pale vi kumbe ni aje takriban na weje kudunda mpaka upande wa pili kule chini chini. Neke. Hey. Iko shida gani? You know we're 50 miles from anybody. Who are you screaming for? Yes, manze pale kumbe usiweje kupiga kelele kwani uko mbali na mimi. Wata nikampa pale vi niweje kupata kanywaji. Wazi kabisa na kumbe Morio bado una habari pale vi hajaoje kujua yani kujitwalia kamba lake. Vipi supu kumbe manze pale vi amekaziwa kiasi ni kwamba kweli aliyoje kuonelea zii hapa hivi lazima pale vitali yake manze na aweje kumsaidia yet wataki pahali na penye pale vya mebakisha kitu ni kama pale vi kweli mita na kuleja 20 toka pahali na penye Morio yuko gafra baba na kuleja kumbe ni kunonziro sababu ni kwamba Morio pale vi kweli akapatana na mhadhara kule juu juu walala damu matoni yalianza kutiririka kule manze supuku yani kucheki shauri na akatanganyikiwa kidogo jamali vutwa wai piga chini kule supuna kumbe maskini wa Mungu mtoto wenyewe yuvuta vutwa dadi namna gani chunguja kagua sorora mambo hapo hivi pale kweli ni aje lolo maskini pale vi jaribu ngoa ile kago lakini vipi yuvutwa vinondro tena pale vivi dianga gafra kata pale maskini pale ile kamba kidogo namna gani lo alijishikilia kumbe mshenzi aliyekuwa pale vi yuvuta ndugu na kulidania aje akavuta kamba yenyewe this time afikia kamba lenye lilikuwa ngapa pale vindi la mpenzi wake brother na kulidania kunondro lolo maskini pale kumbe ni aje wow place yenyewe ni ndefu gafra piga chini lo maskini pale vi kumbe una habari nini aloje kumpata Morio hapa hivi na kueleja best manze pale vi kule mid view shenzi wacha tu popo tata askia kumbe pale na kueleja ni akina katonye akina gakuge makosa manze pale vi kumbe ni aje piga kitaka kama uenda haraka upesi kitu ni kimbile maisha yake lolo labda bahati zitoke juu kwa mwadhani zimnyeshe kamvua kwani ni kunonzo kweli cheki dinga pahali liko kidogo wa sengenge maskini tena pale vile mbamba bamba walala vopo maneno futu wa pale brother wrong turn sehemu ya kwanza na kuleja kachonjo kaseti yote tuje kunyonya raha pamoja Yes I am. Area ni West Virginia. Hapa hivi kumbe milimani. Baba ni aje pale viku liku jo kudunda inadi lazima pale weje kuwa na roho tatu ama ine. Sabu ya kwanza yako manze pale viku kumbe ile wani aje pale vi mambo yamekuwa tafash. Haswa kulingana na risto zenye na bomo pale vi zilizokuwa ni mambo kitambo. Hawa wasee walikuanga kumbe pale vi ni binadamu waliokuwa wa kawaida. Lakini sasa hivi serikali liweje kufanya mbaya sabu ni kwamba kumbe manze pale vi liweje kufanya kitu itambulikana pale na jina testing. Yes ya kemikali zilizokuwa pale vi kali sana. Na ukulu wa mambo ni kwamba kumbe zile kemikali zikajua kuadhiri wenye na bomo kweli waliweja kusika kuwa ni wakazi wa hapa. Ishara ni aje? Wrong turn. Na ndo title ya movie basi kumbe ndugu na kuleja ni sehemu ya kwanza kuna ya pili ya tatu ya nne ni 2011 bari na kuleja hiyo ndio brand new. Papa hapa basi pale na kuleja ni mfurulizo Club Vegas pale mambo yote. Alright, tulikuanga kwa story yetu manze pale vi kweli baada kwe, wase hapa hivi ni kujua kuadhirika. Jua ni kwamba pale vi waliojua kuhusika pale vi ni njaro moja kali sana itambulikana na jina mutation. Mutation pale vi kumbe sasa na kuleja huu zamani kama chizi ye mwenyewe huanga ajitambui hajielewi. Na kumbe sasa manze pale vi wakawajua kuhusika kuwa walikuanga ni wauaji. Kiasi ni kwamba kumbe manze pale vi kuna chochote chenye na bomo walikuanga wanaona ni kikubwa kwao. Sana sana. Amini usi amini bin Adam yoyote mwenye na bomo kumbi aliyokuwa pale vi yuwapitia area. Aha, alikuanga kweli yuwa go missing. Hapa vi kumbe kule milimani. Elewa ni kwamba kweli wengi wamepoteza pale vi maisha yao. Lakini amini usi amini hakuna hata hatua hata moja pale vi serikali ishaweza kuchukua. Eti ni kwamba already pale vi wase wanga haswa wanapotea. Kabisa na wana go missing. Na isitoshe, maskini pale vi kweli.
Yes, ni mengi yenye yako kule ndani, mambo ni siri yenye hayajulikani. Wachekini aje, already hapa hivi kuna mapita zenye na wazabomo pale vini za mpaka watu wadogo wenye na bomo kumbe, sasa hivi manze pale vini wamepotelea hapa kwa ule mwitu. Mambo bado. Yes, aya. Ni aje aje, Grimbea. Yes, bra, yani back country. Area zenye zile nikakuleja already pale vini kumbe. Hapa ndiko maneno yamo. Warriors ni aje aje. Tumpata msee wetu ni aje kijana pale vi alikuanga moja kwa moja pale vi kweli ako nayo appointment. Na kumbe Morio manze pale vi akaja kuchukua road ni ya kule mwituni moja kwa moja ni kuja kuelekea mpaka place yenyewe ile kwani aliyoje kuelewa vizuri hii njia yenyewe ndio ingaliyoje kuwa ama highway yenyewe ndio ingaliyoje kuwa pale vi rahisi kwake. Yes, chalia tu kumbe pale vi ni aje. Jeffrey mtambue pale vi kwa jina. Chalia hana speed, hana haraka vipi? Ni mdogo mdogo at least pale kweli kama utini aje aje kako safarini anaelewa vizuri manze kadinga kenyewe pale katawejea kuumu yani kumfikisha na kamrudisha mpaka makwao. Gafra gafra loloma skini pale vikumbe alojea kupatanga baria vipi mamuti hapa vikumbe kweli zimesimama simama ambulance nazo madinga za masanseni aje pale vi wacha wacha Haisulu, ata bila kuambiwa besti akajua kuelewa kumbe sasa hivi yaonekana labda kule mbele kuna hatari. Na mimi usiamini urudi kumbe this time manze pale vi besti aliyoje kuelewa vizuri haswa hapa manze pale vi kweli. Yes, atawejea kuchelewa na ile appointment yake. Wala. Yes, zima moti. Moja kwa moja akataka uli pale vi kuja kudunda area zingine kama yani kule mbele mbele at least na unajua kuuliza miongoni mwa wale madere. Yes, nini chenye na bomu pale vi kinaendelea hapa. Hey, Nyanzi. Do you have any idea what's going on up here? Do you have any idea what's going on here? Track your jack knife about 5 miles up. Spilled chemicals and shit all over the road. Walala wasikia namna gani manze pale maili tano kutoka hapo ridi pale viku nazo kemikali zenye na bomu kweli zimepasuka pasuka. Na sasa noma ni kuwakumbe sisi hatujipita mpaka sasa na hatujui pale vili ule muda utaweja kufu. Yani utakapojua kuchukua serikali niweje kufix. Wefanya vijuri rudi kwa dinga yako usilikikaa mimi alafu pale vili utulize. Wazi. Santi sana mwanaume. Yes. Ni aje aje. Jeff pale vi kumbe Morio aliboeka. Moja kwa moja this time pale vi ni dunda moja yani kwa gari lake. Make sure kumba kumbe best pale vi amekata kauli ni kuja kuchomoka chomoka. Hapa vi kusileki na uride kumbe kuja kusikia alikuwa ganayo interview. Yes, jamaa alikuwa anajua soma kazi ya udaktari. Vipi mambo? Kata kauli first time basi kumbe sasa hivi ni aje. Tafuta plan ina nia nyingine at least pale vi ya kuja kuchomoka chomoka. Kumbe ilibidi pale kweli na beje kurudi. Moja kwa moja at least pale vi ni aje aje. 7 PM interview with Mr. Keller. I'm running about 30 minutes later, I was wondering if you... Wasikia namna gani at least pale vi wajaribu kupiga simu ni aje kwa lile interview takuja kuchelewa pale vi kitu kadaka 30. Oops, makosa hapa hivi nakueleja network. Safari kwa mawajafika hapa. Baba nakueleja kuna diangara hapa. Vipi mambo? Haisululi walo naliwe. Besti yako solo pale vi kumbe kwa rodi akiwa pale vi solo tena pale kwa kagari kake. Mbio mbio namna gani kumbe hapa hivi alipata kumbe kuna njia yani kuna njia tofauti. Na ikabidi kumbe this time pale vi naweje kuelekea mpaka kule kwa lile gas station lenye lilikuwa ngala semekana ni maili moja. Warrior. Aje aje mambo. Wazi. Fika area zingine kama hizi tena pale vi Morio alichanganyikiwa. Alojua kuelewa vizuri labda kweli hu mwenye area zenyewe hiji atakuja kumpa yani mawaidha ya venye na bomo kweli angalojua kufika place yenye na bomo taleto likuanga yuaenda. Tizama mambo ni aje aje. Aha. Excuse me sir, do you have a... Excuse me Karudo. Mambo ni aje. Yes, uko na payphone. Ndio hiyo kibande hiyo. Karudo kubi hata na speed. Yeye mwenyewe amesile kitu hapo hivi pale ni aje. Kumbe phone already zilidedingi mambo zamani wacha. Imagine ifanyi kazi. Wewe ni aje mse? Mbona pale hivi unanipatia simu imededi au una phone nyingine? Nini mbana ya kijana? Si wanga tunakaa hivi, tunaishi hivi hapa. Ikanwaje mse? Yes. No sir, I'm running behind and I really need to make a call. Wazi, manze pale kweli na pia yani nachelewa na lazima niweje kupiga simu, upige simu, upigie nani jamaa? Vipi mambo? Hakuna uwezi saidika. Vipi mambo? Samorio pale viku mbia lichanganyiki wakawajua kumuliza kamze manze kuna njia ingine pale vispo kwe ile highway. Hakuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Poa. Vipi? Sansana beshte pale vya likuanga meyo na map flani. Kidogo. Kumbe pithi ya liweje kuna karudi kingine kenye na bomo pale vika likuanga ni kama kachochoro chochoro vika shortcut kiasi. Hakawajua kuuliza hii rodi imeenda wapi? Usipitie hiyo. Wenye uwaga unapitia hiyo watoboy. Ati nini? Miles that right?
Kitu inaonekana pale ni kama kilomita 5 mpaka yani kutoka hapa. Wazi. Asante sana. Beshte akabaje kuonelea niaje ndaje kuchukua ile rodi sasa hivi. Lo, makosa manze pale vi kumbe morio makosa. Chunga sana. Yana ni wazi ile ni kuimenya. Eh? Jamaa, jitambue. Riat, moja kwa moja niaje tena. Kamuti pale dinga ignition haraka upesi kumbe karundo kwa top vi kweli. Anajua hali area zenyewe hiji venye mambo huanga yaishia. Yes, waga yuona jamaa mara na wakati wa kwanza tena pale vi hamuoni tena. Mbiu mbiu ni aje. Manze pale kweli Freya metelewa. Nimburugata sasa manze pale vya weje kwa kikishan kwa mbordi pale vya medunda area zenyewe zile. Wola lai. Aha. Walan. Kule kwa ile road hapa hivi kweli na kule ndio kuna mambo. Tizama already kweli hapa hivi kuna chochoro mbili ni aje mambo. Ehe. Kuna moja imeingia mstuni ndani ndani. Ndio inaitwa pale Vija Mountain, yani Bear Mountain Road. Aje mambo. Beste kumbi alikata kauli namna gani? Labda hii pale vi kweli imeingia chakane ndio ndoje kuichukua. Wololo, akapiga wrong turn sababu ni kwamba kumbe amini usiamini hapa hivi kweli na kule ndiko kuna kuangana mhadhara mambo mbaya. Mosmos ni aje? Yozidi kusikiza kango makake tu hapa vi mdogo mdogo pale vi bila speedi. Wabaya? Kasidi nako kalileta dianga. Vipi mambo manze pale vi jamani aweje kukafikia at least aweje kurudisha gedha chunga sana. Wa wa wa. Aje mambo. Ehe, alikarudisha ngainadi lakini vipi? Wacha wacha. Cheki, punda miria amekufa. Ya. Ikari atia. Nini yo? Kuangalia nyuma. Kafra, piga pale maskini kweli dingara wenyewe dabrao. Na amini usiamini, hili gari manze pale vili likuangalimewe kwa pakati kati mwa barabara. Lo, morju una habari pale vya time unyo akuamini. Bana nini na bomo pale vili tena kimetendeka ini story gani wacha. Choboka pale vili kumbe kule kwa moti. Haya. Alipatwa na wengine watano. He, we, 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 we. Ataneni na mimi, mbona mweke pale viba gari kwa barabara wa shenzi. Oh, man. I got distracted. My God, you could have died. You guys all... Yeah, jamaa manze pale viunge daddy. Yes, nyimuli kuangandani ya gari, ama ni mini likuangandani ya gari. Wacha. Alright. How is your truck parked in the middle of the road? Because we've blown our tires. Wasikia namna gani ya klisti pale dinga tukwa weja kulioka katikati mwa barabara sabu ni kwamba kweli limesha weja fiatuluwa gurudumu. It looks like you killed my bike here. Manze zama umevunja vunja mpaka bike yangu bana. Wewe kwa nini msia ina gani? Wacha. A wire in the middle of the road. I can't believe someone just dropped it there. Nobody dropped anything. Wazi. Kabisa aliweja kuingia Jesse. Kumbe namna gani lolo unakueleja kairetu wakajua kudaisha ni aje hizi masengenge zenyewe pale vizi kaweja kuwekwa na mtu area zenyewe hiji. Cheki. Hilo ni gurudumu la muyani la dinga la wenzetu. Makosa. Vijana vile vile pale vi wamechanganyikiwa sawa na murio. Lake dinga aliweji guruma. Makosa kumbe ni aje pale vi waliweja kudaisha ni aje eti pale waweje kuenda haswa waweje kurudi kama kilomita 3 nyuma. Haswa manze pale vini waweje kutu yani kuitisha usaidizi. Beshita kaweja kuonyesha zi. Sababu gani? Manze pale vi kweli ata emu mwenyewe ametoka inadi na hakuna simu. Ayu. Chris Friend. Yes, jamaa una jina? Yeah, Chris Friend. Enyewe, niaje Chris Friend. Sawa sawa. Kwa hivyo, chukua burungo, utatembea mwanaume. Safi. You know, I can carry that. You just had the whole car accident thing. Imagine, waine walikata kauli plus mwenzetu ni kuja kupata miondoko. Yeah. Alafu, wakaweja kubaki hapa waki, yani wawili. Cheki mambo, eti ni waweje kuangalia madinga zenyewe hapa. Kisha wenzetu waweje kuenda pale vi waweje kupata, yani kutafuta usaidizi. Kawaida, kino, kazi yake pale vi na mpenzi wake, nipiga kiumbidhu. Yes, budako akajueni mvuta kiumbidhu zu. Atakuchafua ushangae. Wazi, mamanzi na wao hapa kuna Lili na kuna Jessica. Nyuma kuna Scotty na kuna mwenzetu Chris. Asanti sana ni moja kwa moja rodi pale vi nikuja kuchukua mdogo mdogo. Chris kawaida pale vi yu wamuonyesha chalia, yani chalia yetu hapa vya likuanga mawame come happy lakini chunguja sasa. Ruga ulede pale vi kaweja kugeuka kinyume na matarajio yao. Maskini pale vi kweli haswa mambo ya kaweja kuwa mbaya. Sio venye na bamoma besti walikokuwa wafikili. Woi. Yet, morio yu angalia get time hapa. Kumbe, lakshangaza ni kwamba uridi maskini pale vi wenzetu wasuwe na habari haswa. Walikuanga kabisa wako koteli tulila mawandi baba. Amini usiamini. Vipi vipi, zamani kiumbizo hapa vipi pale na kamanzi vipi mambo. Yet, ene kitu inabamba zu. Yet, aha, makosa. I can't believe they call us stoners. Riet!
kichakani namna gani? Yes. Mambo bado pale viwenze tuwazidi kuchafua rodi. Lugha ni ajaji, at least manze pale viwa weje kurudi nyuma, hatua kadha waweje kuona kana kwamba kumbongaloje kupata usaidizi wowote. Nyegaiwa gireyo ndiro ajee mukuluku dosho ni muibu. Wewe tiga yodo. Hafia. Cheki waloje kumpatanga pale viku liko na mnyama amekufa. Onywa kahare. Mhm. Nedo eno. Egeta go gitore. Ai. Wacha. Kumbe jamaa mwenyewe kweli ni daktari. Ehe. Ujamaa naelewa mambo jo. Sika sisi. Alright. Morio manze pale yuangalia gidhaa yuona hapana. Yeye mwenyewe kweli ameharibika. Yaani ameharibia mambo. You know, we should have just taken her to New York. Cheki. Si manze tungeenda New York sababu badala ya kuja hapa kichakani eti pale vitu na kuja happy hata tujafika pale tulikuanga tunaenda. Hii ni story gani bana? Yes, mambo ileti heshima. Kubeka ile twali geuza listo na akaja kumuonyesha Mori wajua nini. Tumeacha hapa hivi kwa jua ni aje tali yangu. Come to kule happy kwani kunaendaje? Aha. Kinaona yuko kiumbidhu akaja kushindwa supuyu wa bonga nini. What are we doing? Considering an experiment in probability theory. Wo lala ukache kivijuri hapa hivi pale kweli ni kama kuna mse yuo wafanya usoro usoro kimpango maskini namna gani ni aje jamaa leo kuonyeshwa jua ni aje vua uruaro morio chunga pale viku faukiwa uchi you know baby I've been thinking about this whole wazi hawana wao manze pale vini rodi daddy mambo ni aje manze kwa ndabo wenzetu ndio wakibia kibia kumbe Scott hapa hivi na Lily walikuanga tayari sasa wa main gates hivi karibuni na this time pale hili kuanga ni happy au kabla ya harusi sasa morio ni aje yes kamuthuku yuwapanga venye na bomo pale vile harusi itakuwa ni ya kubamba Ebu fanya hivi tali yangu. Yes, hali na harusi utakuja kubonga pale vile siku nyingine. Na sababu ni kwamba kumbe pale vile tali yangu nakupenda, hizo risto zenye na bomo pale vile unabonga, wacha tubonge pale vitu kisha waje kupata usaidizi poa. Yes, wewe ni tali yangu. Wazi. Yes, kumbe ni aje hawana kueleja wamekam happy zao ghafla walioje kuona nari imewasha washa hapa ya mataya. Wakaanza payuka payuka at least pale vika kuna mtu mwenye na wasikia haswa pale viwa waje kupata usaidizi. Hello. Hello. There must be people nearby. Wawa. Up there. Kuna mtu hapo? We. Vipi? Start. Iya unakana ni mbaya. Ai. Yet. What? Nari imewashwa vipi na maskini kumbe hakuna yeyote. Kwa Josio Mwaki wa Matairi. Hai ni jazz. Hai sulu. Ni mdogo mdogo ni aje. Wacha. Kumbe hawanao walikataka ulipale vini kufanya uperembaji. At least waweje kuona kana kwamba kuna chochote area. Kairetu anaulizwa pale vini waweje kutafuta chakula. At least kumbe ni aje aje. Alipatanga pale viki yani. Hey. Chocolate ye mwenye wakanza kusosi. Umepata chochote cha kusosi hapa kuna. No. Hapana hata hapa kuna. Na anasosi. Imagine. Yaje aje lulu. Damn it. Scott Carly took all our friggin sunscreen. Yes manze Scott akaja kuchukua kila kitu chetu. Do you have any good CDs? Yes uko kuna CD mzuri? Ziko lakini pale hivi zote ni fake. Jamani aje. Definitely. Yes. Nimsawa kusikiza pale vingo mazingine za wana sana zilizopendwa. Gafra kumbe pale vini ajaje mshenzi alikataka ulini kuja kuchomoka. Ujamana unekanika daktari hivi. Kweli mori umesikia pale vi kweli kuna mambo yanaendelea kule pale kitakani kabidi kweli naweje kupata kuchomoka. Kamanzi naye hata tufegi tumebaki tuwili na nitoangu. Aliwasha moja. Yet. Kucheki akashindwa ni aje. Ujamana ameenda wapi? Ai. Evan? Kevin? Chali yangu namna gani? Ro kasheni chunga mambo. Ala. Yani zamani naweza enda tu na aende kabi. Hii ni story gani bana? Wacha. Evan? Kevin, wacha pale vi kwanza kunitisha. Tuko chakani katikati mwa barabara. Nani kiuleka? Yes. Using myself. Unajua pale vi ni aje mtu akimpenda mwenzake lazima pale afanye mambo hii huwa ni yako. Wazi. Mori unaimanza hiyo ajaribu kutafuta network hakuna. Ai. Vipi vipi? Oh my money into that car back there. Imagine, mbona pale ukutumia hilo preni jamaa kaja kudaisha ni kwamba alitumia do zake zote kuunda kale kagari. Imagine eti ndio kaweje kumfikisha ile place yuaenda na urudi pale vika mechapwa. Sasa unachekio harusi manzi. Itakuwa ni ya kubamba sababu ni kwamba ni aje. Kwanza show show na venye na kuanga wazi wazi. Yes na kutumia pesa. Huyo kwanza pale vi ndio ndamwambia bank account yake anitore ngiri so mbili. Yes, imagine jamaa sasa pale vi ndio anaanza kufanya nini mambo. Kike naye hapa hivi ameanza kuuliza ile Kevin. Makosa. Chali hajulikani pahali na penye pale vi ameenda. Yaani jamaa naweza nisari hapa hivi.
Nani na niguo ndithireere woi. Hana kabarabara ka kiorori. Igirumo maigana. Jaoba. Kevin, wacha. Loni aje deni. Alikata kauli pale vini kwa kufanya usoro. Wacha. Teremka pale vi. Akaja kupata njumu. Kumbe njumu ni yake jamaa. Na nikia tu moja. Uyu kutika kathabia moja li haha. Jehova. Wacha tu. Yes. Heli pale vyange lizipata zikuwa zote mbili. Ailewe jamaa mezivua. Lakini moja. Ile tieshima. Ii bana. Hai. Hapa kuna mambo. Hapa kuna story mbaya. Sa unateki nikiambia shoshua nipatia ngiriso mbili. Alafu nda mkopa. Alafu iyo ni kaku mnyanganya. Sabu ni sita mrudishia. Yes. Alafu sasa harusi manzindo itakuwa kubam. Huh? Yeah. Wee. Huh? Ready? Hi. Hi. Hapa kuna maneno. Sorry, I was... Yes, Corey, manze pale si kwanga nilikuanga tu na joke ni aje. Uko hapi? Maskini Scott akanza pale viku msaka nyatali yake. Yani manzi yake. Huyu nae, yu msaka nyatali yake. Kwa endaje. Baba, kuna karuga nombaya hapa. Wacha. Maskini pale jeni kweja kusorola kule chini. Ali sorora kabeja kushindwa nini? Kitu ina kapalevi ni kanya ake. Lakini palevi ya juini nyake ya ina gani? Kumbe, baba nisikio. Kaiye, ini mbaya. Wacha, anze kurudi marivas dadi palevi kumbe manyuma. Wolololololoe. Kairetu, shikwa pale. Sengenge na kueleja mdomoni. Waya. Cheki mambo. Yeah. Niaje sweetie. Wewase, wangu amepotea. Hayayayayayay. Ni kubaya na kueleja. Kamushenzi na mna gani? Yeah? Ai, Kori, iko shida gani? Hey! Hallelujah. Wacha mchezo bana. Hey! Mbona manze unitisha hivi? Ah! Ya unajuanga mivenye na kuanga mdiangara nike kugonga mbaya. Woman, I'm extremely dangerous. I'm extremely dangerous. Neza nika ku... Yeah? Wacha kusemwa hivo. Na venye pale vija mwume guwa ni mekushika leo. Takriban unyore lakini iza chali yangu. Atini nyore. Ngoja na minda kushitua moja ya mwaka. Weshosh. Ni aje aje. Wenze tu pale vi kumbe kudunda inadi waliwojo kupata dead end. Kitu ni kuanga nika kuare. Jaribu pale vi payuka kakuna yeyote upandua pili. Kusha mambo. Like yes, hii statement pale vi kumbe inabamba. Cheki. Hano wana teleta na kule. Bio mbio. Aya. Kwani kuna endaje cheki Scott sasa. Atini vitisho. Ii manzi. Isi moni kubwa jo. Hey! Wacha ujinga we. That is not funny. Nani anashtuka sasa? Wacha ujinga. Niki. Na we unaangalia nani chunga? Kiolimu. Uwe museke haha. Wana munyua mai. Niatia. Get me to a motel room. Yes manze jamebu nipeleke kwa moteli. Unikombole lodzi. Alafu palevi unipatie shower ikiwa palevi ni moja moto. We. Zia kinya haule. Idwe tutio yuedo. Haisulu. Wacha tuishie. They just engaged. Wanaonekana pale vi wanapendana mbaya na wacha liako wako wapi na mimi nilitupwa imagine we hebu kamtoende wazi sani warudi maskini wa Mungu watoto wenyewe wasiwe na habari pale vi kweli place wakajua kumwacha Kevin na Jen makosa manje pale vi wamepata na mhadhara mwingine mdiangara zaidi ya mbele tazama tena pale vi kumbe ni kule kitakani bado mambo namna gani lolo maskini pale vi wasiwe na habari ni aje aje hiki kichaka manje place yenyewe si ya kurandaranda tena pale vi kuja kupiga piga raundi pale bila kujielewa tazama mambo. Well, wait, guys, this road isn't on here. That's because you don't have the Redneck World Atlas. Wase manze tumiangukia cheki. Waloja kupatanga kebin flani area zenyewe hiji lenye na bomo kumbo na unampaka kuna nari yenye inawaka waka. Mambo vipi at least lenye wako na haja nalo kwanza ni mtambua simu at least manze pale vi waweje yani waweje kuwasiliana na yeyote aliye side B moja kwa moja na waweje kupata kusaidika. Vipi? Wache kiwi area zenyewe pale vi zinakakuogofya. Sabu kwanza kuna mamoti zenye na bomo zilikuanga pale mambo yani mambo zamani zimeharibika kai. Niki, ebu angalia. Hapa vi kunaonekana pale kuna tisho. Jesse, kairetu kwanza pale vi yeye mwenyewe ndiye alitishika. Angalia. Hii ni place gani bana? Niki, ni tu gadorio. Koloni ni? Hapa hivi hata tungeingia. Hai solo. Mopo mambo. Riet. Hello. Walanza kupayukanga. Niaje mambo pale vi haswa ni waweje kuelewa kana kwamba kuna yeyote. Kumbe sasa una habari ya zenyewe hizi zilikuanganiza kina Katonye. Wale washenzi ma mutant baba na kuleja pale vi ma, yani machizi. Wacha. Walikataka uli pale vi ni kwanza kupiga piga, niajebisha, lakini hakuna yeyote. Wee, wacha kupiga hiyo kengele. Hey, what are you doing? Unadu nini wewe?
Elia tuko side za West Virginia tunga sana na alafu hapa hivi pale kumbe ikisemekana za mauli dunda kwa wenyewe pale vipi. You know, I'm just thinking West Virginia trespassing, not a yes, West Virginia plus trespassing manze. Eh, hey, hicho ni kifungo. Unaweza fungua takriban miaka 10. A movie called Deliverance. Yes. Kube, Jesse nako kana yani kailetu pale basi ni aje kore kanasema kanataka kunyora. The phone. Yes, we gonna need for a phone la ni lazima. Kwa hivyo lazima tudunde hapa hivi ndani tufanye usoro wa sena alafu pale vitu harakishe. Bomi, kataka ule pale vitu kumbe nikojua kuingia asiwe na habari pale ameingia area ni kichinjio. Amini usiamini. Jesse kailetu kumbe hapa hivi yufanye usoro. Eh, waseni ngojeni. Eh, mdhoko kubaki. Ni Scott Dilati kwa aje tio juere wiki. Wewe wase. Hello. Hello. Kuna watu huku. Gafra gafra. Sapale vi walianza kupatanga maaza bucheki juu ya meza. Baba ni aje aje. Wacha. Hai kwa dai go na hi go na uwe. Wewe kunaweza kuwa na noma. Vipi? Wasema wakafunga kamlango kabisa. Cheki. Kuna chakula mabaki iko gidha. Lakini hawakuja kuelewa ni chakula mabaki ina gani. Alafu kuna ngoma hii asemonze pale kweli ni wenye usikiza ngoma mambo zamani hapa. Asanti. Morio na kazima pale vini aje. Hello. Hello. Hi. Okay, who lives here? Tuulize nani anaishi hapa. Sawa, Scott ni mjinga, unauliza nani anaishi hapa na tumekuja pamoja. Mimi nataka kwenda kwa choo ama nijinyore, acha ujinga. Yes. Eh, hapa hivi manze kweli kuna burungo zingine za kuogofya daddy. Cheki, kwanza pale vi Jessica leo kutishika kaire tu baada ya kuja kucheki funguo. Na kumbe ni za magari nyingi. Supaka uja kuchanganyikiwa sana. We, unaniuliza choo kwani sio mimi naishi hapa, lazima tutafute choo. Sawa? Just come to Wendy. Grounds for all kinds of apocalyptic visionaries. Order of the soul. Cheki. Manze kuna maburungo zingine za kuogofya ogofya hapa hivi kumbe Chris pale beste kuja kuangalia pia. Eh, hata mwenye walitishika. We na wewe wacha zako. Hebu tutafute toilet pale hivi pale iko. Wazi. Vopo mambo. Scott na mpenzie kori. Mdogo mdogo namna gani hapa? Hey, Elias. Hey. Hello. No. Iko shida gani? Hapana. Ni vitisho wase. Eh. Hey. Hii kitu ileti heshima. Hii ni store room. Uanze kipale vi store room inakaaje? Wacha. Kuna yani kuna burungo za kila aina. Kago zingine zaonekana hapo hivi pale mambo kuogopa. Wacha. Yet. Mori unaye? Ni kuja kuangalia zile kago zenye ziko inadi kumbe una habari namna gani lolo? Cheki mpaka kuna tumelodi twingine hapa hivi. Kumbe amenusia minizi burungo zote zenye na bomo ziko ndani ya ikeja. Haswa manze huanga zinaperembwa kutoka kwa zile magari zenye na bomo wale mamutant huanga wanaangamiza wenzao. Chunguja mambo daddy. Wololo, Morio alipata ngapi hivi kweli ni aje? Eh, kuna kisupu kinachemka chemka baba. Wacha. Ngone guyoko kane kiara. Oi. Baba, kuna maneno. Yes, Jessica ndio ametishika. Ah, sasa kwani huanga wako na kila kitu. Wacha. Ni upande wa pili vipi? Yes, yes, Kori naye aluje kupatanga toilet. Sasa hapa kumbe kairetu ni aje. Oi. Cheki kwa kio. Kai, nyai ngode mula kaga kwa jiwe ruo. Hai sulu. Ah. Chunga sana. Wo lala. Morio pale vi bado yuzidi kufanya usoro. Gafra pale vi alipatanga makabati zingine hapa gedha kubwa kubwa jo. Wacha alafu place yenyewe kumbe kuna kijenereta aina. Ni mdogo mdogo at least pale kumbe jamaa anaweje kuingia kule ndani lolo maskini pale mwenje tu Mr. Chris chunga sana. Walala. Kijenereta pa vicha unekana ni kikubwa vilivyo. Ndio kiusambaza pale nari Elias nywe hiji. Aha. Aje. Lakini hapa hivi kunaonekana pale kuna mambo ya kuogofya daddy. Tizama lugha ni aje. Bebe. Walam. Unaeni supu wetu Jesse. Mambo vipi? Mos maskini pale vi kumbe ni aje. Kaire tunayua jaribu kufanya usoro at least aweje kuona chochote cha msaidia. Gafra aliona mamishare zingine pale vi wacha. Yes, Kori nako kako kwa toile. Ii choina kambaya jo. Inavunda tena manze. Inatupa mbaya. Nini hizi? Wa, cheki mameno. Kumbe aliweje kufikiria nga pale vi ni si mameno za kawaida. Wacha. Sasa mabesti hapa hivi ndio wameanza kuona kweli. Elias zenyewe hizi hawafai kuwa inadi. Tizama mambo. Morio naye hapa hivi bado pale yuzidi kufanya usoro akaweje kucheki ile wiring yenye imefanya fanyo hapa. Hii generator hata kuigusa inaweza ikakutandika mbaya wacha. Fungua moja kati ya pale vizi ile mawadu, yani zile makabati. Cheki. Aloja kupata ngalulu manzi hapa hivi kweli ni store room. Ehe. Hii ni store room ya nini? Bana ni zile manyake zimewekwa hapa hivi. Ni kwa fridge. Yeah, anao ikarate. Hai. Uku ni kudiangara. Wacha.
huyu ni Kori, huyu na ni chali yetu, kwanza alipatanga kikitu ingine hapa. Wacha pale vii kweli kweli ni aje aje. Hapa naye kairetu wakapata ni aje zile masengenge ndizo hizi. Wacha morio kuagaria aliona maini ya binadamu, imagine kai. Na jamani daktari anajua. Chaki! Kai wako kwa mudo! Wacha! Vipi vipi, wae, nianze? Wase, we better get out of here. Lazima tuchomoke manzia pa hivi kweli ni kwa wenyewe. Wale uishi hapa ni wewe. Wendo wasi mneke, wae. Buka makie. Wacha. Nimburugata manze pale viku chomokanga uride pale genge. Nalo nigithano wakati pale limetoka mawindo. Ya. Ndugu na kulithani kunonziro. Wachomoke ange pale kanyuma. Nimburugata manze pale viku mbeti wabeje kugo missing. Vipi. Walojo kupata kinyume na matagio wa area na kulitha pale mekoroga korogwa. Escort. Wata uzinga. Pale viku wa mlango uwezi vunjika. Lazima tunde plani venye pale viku toka poja jificha. Cheki. Kumbe nini? Amini usiamini wase wago tumia Morris Maina imevuja. Yani mekampale vime vuta magari zingine mbili. Kumbe na niza wenzetu. Noma na kuleja hii ni tafash. Vipi makosa mbabishti pale basi wabrejo kutafuta hideout haraka uweze kanavyo. Woi! Wajichunge zaidi. Kwani hawaku angana habari kweli. Place yenye wakaingia ni kwa nani? Angalia. Yes! Akina Kakogi. Nigesana wakari. Yani nigithana wakati pale viwa dunda inadi. Hey, manze yoma window imekuwa poa jo. Yes! Gafra gafra. Cheki. Jama pale vi kumbe. Masengenge zenyewe amezileta. Maskini wenzetu walikuwa gamvunguni mwa utando. Cheki mambo. Roho za dunda kama engine pale vi kweli za sky go. Huku ni kubaya. Yes, ukacheki pale vi jamaa. Yes, ako na mashete. Upande wa pili makosa. Yes, gatonye naye amevuta vuta hapa hivi binadamu fulani. Mwenye ajulikani ni nani. Gafra. Angalia, kubeni kaire tu jeni. Ameumizwa sengenge. Wacha tu. Morio, hamini wamechekiane wanasororana hapa kwa hapa. Gai. Ulumidhilio vigegi. Wow. Baba ni kubaya. Ndugu ni kunonziru. Damu ya tililika. Jamaa haweji akatoa mkono place yenye yuko. Wacha tu. Cheki. Yo yangalia tu pale basi kumbe sasa ni aje. Woi Jessica. Makosa kaire tu mwenyewe pale vindio yu asindoni ya pige nduru ama namna gani. Ona maneno. Besti aliweja kuelewa woi. Hapa kutoa mkono nisikiki hata mimi mwenyewe nitakura pa. Yani nitakuwa sapa ya hawa wa shenzi. Tizama. Emanze. Onakono kaiju no tonzo. No tukulia. Cheki. Kalinyanyuliwa. Baba ni kubaya. Vipi? Sasa katonye, Kakogi ni waweje kumfanyia kajeni kibaru. Imagine. Why? Cheki, aliwekelewa pale vi kumbe kule juu ya tebo. Washenzi? Yes, na waga wanasosi pale vi kiumakmende sababu ni kwamba chakula ni kingi. Ukunati ya Kakogi, unikiero, naguoko, tulerokie. Wacha. Cheki mambo, walianza kukatakata binadamu pale vi kumbe kwa hakso. Imagine. Wa! Budendio hii. Vipi vipi mshenzi anaitengenezea gida? Risasi moja ilianguka. Cheki mambo. Na pahali kaanguka mjinga pale ndio hiki kimkono analeta. Imeenda wapi? Iko ndio hii. Didi. We, chunga sana. Hey! Baba ni kubaya. Ndugu ni kunonziro. Vipi? Moja kwa moja tata. Manze pale vi kumbe this time waweje kwanza kusosi. Angalia. Na kweli manze unacheki zile masheto wame baba, yani wame daradara. Kumbe, cheki wengine pali na penye pali vi wamejisunda. Ho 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 ya ya. Wajionea wajichekia kila kitu. Cheki. Kaiye. Chunga sana. Piga nduru usikike utakuwa sapa. Hakuna shortcut. Wacha. Unahabali pale vi waliona zile maajabu kwa lisali moja mawili matatu. Amini usiamini, kama wametulia pale vi, wengine mfunguni mwa vitanda, wengine pale vi kwa bathroom, yani pale vi wametulia, yani kwa storeroom, wamejificha. Aje mambo. Kumbe sasa pale vi washenzi baada ni ya kusosi na kushiba, wangawa na tunamchana, kabla pale vi tena ni waweje kuenda kuangalia kama mitego zao, zimeshika kitu chingine. Amini usiamini. Woi, na muda na wakati wa gedhaya saa 9 ulifika. Washenzi wakakuwa pale vi kweli wamejiwekelea. Haya ni mabaki yake kajeni. Cheki, kimguu nusu, mkono nusu. Wase, wamesosi tiari na wameshiba. Cheki, ni kule kwa bedi. Ndakwera. Ni kugoroma tuki ushenzi ushenzi. Sasa hivi mambo ni aje. Wenzetu wasipo pale viunda plani wachomoke hapa, wajulikane na hawa washenzi manze kumbe sasa wanakuanga uka vyo kucheki kweli. Yani ni wawaji. Okay, unaenda wapi? We, hindi lakwira, onangaya taitha kiyo taitha tie. Hini atia. Fanya vijuri manze pale ni chomoke. Chaki,
Morio ni mdogo mdogo. Na wache kibali kube kimshenzi kimesosu kimeshiba kimgu kimoja kiko inje. Oi, oi. Nani, naona ndogo isi wetie kukuruwa. Ngoja. Asanti sana. Mos mos maskini pare Chris. Asanti sana lichomoka. Rakoi! Ndetolo. Ndetolo. Wacha! Kike nae! Lolo! Exactly. Atumia ile ile njaro ya chali yake manze pale vikube. We, mos mos. Asanti sana. Hao wamesimama. Raundi ina mna gani? Waweje kuembia wengine ya kina Scotty. Maskini pale kaire tukori. Wachomoka chomoke. Choki mambo. Kube hawa wako kwa storm. Kwa hivyo kuchomoka na ujinga. Wananza kuangusha maburungo. Wacha mudho kudia meona mambo. Kai. Shhh. Yako higa kanyo eno yota inaguyo ya duge buha kwa. Tigeo limo. Wacha kube sasa kore kuja kuagalia kajeni na walikuwaga mabeste. Mdogo mdogo na mna gani? Uishe. Kai. Ane jeni. He. Eti ulu. Ngoja. Choki. Gakoge. Gatonye. Oko mtuno. Haa, tiri muadhani. Pole pole. Mos mos kafla hei! Gwacha! Aligonga kikombe baba. Imagine. We! Hii, haireti esima. Ati nini? Doka kegote zafuri ya rita lele. Tathiweza, doka zina bogoro. Angalia. Baba ni kubaya. Manzikini pale kumbe ni ajaje. Waeleke kule kwa kamlango haraka upesi manze wachuboke. Santi sana kwa kejesi ashaweja kuelewa hichi ni kifo. Moja kwa moja yuangangana pale na ile rock. At least ni kufungua mlango mdogo mdogo. Milango sasa inakuanga mbili hapa. Kuna saidia yani kuna wa nje na kuna wa ndani. Sasa wa ndani wamefungua wa nje. Gafra jamali yani alishikanga ile spring isije pale vikumbe. Yes. Wa. Wate kini aje kakoge. Bado wako mtuno hapa. Ye, ishieni. Na ile spring, bado ina mfinya finya chali yetu. Na kumbe sasa ame, yani ame, ameishikilia. Ndo isipige kelele angalia. Lolo, dohe toke, kano ratu ane rupaya ujigete. Yeneke, mozoko. Ishieni. Vipi mambo? Ati, haukuji, ishieni kwanza. Esi muende, cheki, oride damu imeanza kuvunja. Chali yetu na mnagani, chunga maskini. Gafra kumbe kakoge, alifugua macho akashida. Easy doto, wanahepa. Aki ya gai, chakula kilikuwa gapa. Nake, mwiga tai, sasa pa nikuweka kubole. Manze pale ni kujiachilia. Vipi maneno lolo maskini pale kumbe ni kule milimani. Wololololololoe. Asanti sana wameunda plani moja guang lakini. Baba na kuleja lolo maskini pale wamejiroga. Cheki, akina kakoge, akuna kuindana na wawa. Goja tukamu jo. Imagine, walichukuanga Morris Minor. Mbio mbio manze pale vikumbeni waweje kumekishoni kumba kweli wame watawara wenjetu. Hapanako. Wacha manze pale vikumbeni mburugata tata. Mbio mbio manze pale vibasi kweli noleje kupata miondoko. Vipi maskini kube kori alianza mateta. Mi manze sitaki kukimbia. Weze umeona venyu wamefanya kajeni kaina ni kwejeni ya mwe juko ngiraemi ya magenyita. Kigori mo. Funda! Hapa vya kuna chao nini? Ni umekisho ni kwamba kumbe pale viku heli manze tumehepa hapa. Mwerio sasa ni kumtuliza wife yake. Manze pale viku mbe ni anze tutaenda home na lafu pale tukinda home tutaona. Nwanyita, umeshika shika? Kwa hivyo basi kumbe wacha kujifanya chizi. Hapa vya kuna chao nini? Lakini, amini usiamini usimchukulie kike kama chizi. Enyewe pale viku heli ni venye na bomo kweli amejione ya majabu zingine manze pale viku atakamani we ndugu. Baba na kule vya kumbe sasa. We, kange umanambaya vipi? Kumbe place walidundo wakifikiria wako usalamani this temple waliojua kupata mengine maajabu. Amini usiamini hawani wote miongoni mwa wenye walikuwa ngaomete kwa nyara magari zao hapa hali huanga sasa za kuja kutupo kwa hili garaji la wale washenzi. Yani hawa wazee wote. Imagine. Ha ha ya yai. Wacha wacha. Hii story ni mbaya. Haya ni mambo mbaya imagine. Cheki. All these people. Ha ha. Wanie, uraugwa wewe ike, ureka idhaburi yaku, hawa nao tutasemaje history yao. Why? Lolo, chungeni sana kusileki, sabuni kwamba kumbi oride pale vi wale washenzi. Na kube sasa ndiye Jessica kaweja kukumbuka vijuri aliweja kupata funguo nyingi tena pale za magari. Lakini ni aje hizi magari zote zimeharibika, zingine pale vi zimefyatuka gurudumu, kiasi ni kwamba kumbi kuna tamoja inaweza ikawasaidia. Vipo sasa, Mori aliweja kusikianga mgurumo, sasa kumeni ule wa Morris Minor pale lile gari la wale mamutant sasa. Wololo, wenze tu manze pale ni waweja kukachonjo la sivo, kaumane guang guang cheki. Ni aje aje, hey na meni, hapa vya kuna taoni ini, na amini usiamini.
amini. Sasa kina Gakoge wakianza ni mawindo, wanakuanga tena pale vini wanoma kuliko sasa gedhano wakati wanasosi. Angalia. Wase. Manze. Mawindo iko. Wa. Walifika. Kunaendaje. Muloko di alikuanga pale mdiangra sababu ni kuomba kumbe di alikuanga pale dereva wao. Wazi. Wanakuanga watatu kijumla. Tizama kagua sorora mambo. Atikunaendaje. Atikunaendaje. Ngoja. Waha. Vopo sasa. Maskini pale kumbe ni aje mabesti wakaweja kuelewa hii ni noma. Wanafanya. Right, they left their truck. Hii ni kumaanisha aje? Wazi mmoja pale vikuwa liyaweja kuwatisha the wrong direction. Arafu sisi nasi tuelekee pale kwa lile gari. Nani nani atawatisha? Cheki. Who goes? Kawaida. Scott pale yani chali yetu kumbe ni aje pale Jeff. Alikata kauli Chris pale ni kuja piga kelele. Oe niko hapa mashaito. Wamse pale chapa kichaka lakini. Faya watu wa risasi na kueleja ya gakere. He. Kumedhoka. Wazi jo hizo ni chakule ingine. Wase tuende. Vipi maneno lolo. Makosa kumbe washenzi bado hawaja go missing kabisa. Wacha kidogo kumbe mori unaye maskini pale viga liwejo kuonelea zi. Hii story manzi hibambi. Kidogo pale Scott liwejo kumuonyesha manzi yake. This time pale wacha niwejo kuatupisha mbao hawa wase. Na yaka chomoka kivyake. Kuna kegine. Oka igu hizi. Wayakai. He. Atukumeendaje. Ujama manzi pale anaenda speedy kuliko rive. Tuende tata. Onye, tuende kazi. Atiniri, baba na kolega ni kubaya. Chali yetu nae kumbia liweja kuachana na mami utanti ni wajanja sababu waliweja kuerewa jamani kagito hata enda mbali. This time niweja kufota na mwingine. Santi kwa mamanzi, this time pale vini waweja kudunda area haraka upesi kujo kumchukua morio fashta pale vini waweja kuchomoka nae. Kagito, kakuru, haraka. Sasa mwanze pale juu kumni kwa keskoti. A make sure nkomba kumbe mechapa kitaka kabla pale vya patikane na washenzi. Izama, hawa nao ni mburugato pandwa pili pale vini kumbe kwa dinga. Mbio mbio this time pale vini waweja kupata geta. Wekaiye, inakevu. Tekevu. Niniwe no. Ni ule besti yao maskini. Imagine. Walana. Haraka tata. Usijali na yo black and white. Cheki kitakani. Jamana kuleja manze yu wakanyaga kubwa. Amejiachiri ya manze pale vi kweli. Ni kupatiwa nafasi ya kuokoa maisha yake. Hawanoni kwa moti maskini pale Jesse akiwa dere. Mbio manze pale kube ni aje. Katonye ako nyuma. Imagine. Na anataka kumekishwa. Muna ni cheki pale kwa side mirror. Goja na kamu na kamu tu haraka. Wacha. Mwanaume hapa ndiye yu wa go missing. Mambo na mnagani kumbo na habari kole leweja kudesha tumuwa tita liangu. Wacha. Uza mana yuko side gani bana. At least tukimpata itakuwa ni mpoa. Cheki. Muthi manze pale ya mekamu. Jamame jiachiri ya si mchezo. Angalia. Where is he? You side gani sasa? Morio vipi? Kube ni aje? Washenzi na wao pale viwa konyuma. Papa kwa hapa mwanze wamemtoa rabaya. Wa! Gakoge di alikuwaga shapshuta kwa mishare. Wrong number alichukua moja. Why? Ni aje Scott kamu? Dinga lilisimama. Gafra! Jamali simama kigafra wase wakashindwa nini? Neke! Why? Okezo wa ya pili. Already alikuwa na ya kwanza. Atikuna endaje kuja. Ya tatu. Imagine. Lede ya nyumani ya. Angalia. Mokulu kudhu. Maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Chini na kweleja makosa. Vipi. Mlio hau mukilira. Ngoja. Gakoge. Faya. Gakoge timuru. Wacha. Mburugata manze pale vikuweli nuweje kuishia. Sasa kore wacha venye alikuwaga na wasiwasi mwanzo. Raundi maskini pale kumbi atapiga pose. Amini usiamini akili pale ziwaze. Yani ziache kukosa kufikiria hata. Wase. Ni manze. Ni aje. Ujamame tusumbua jo. Uni ndume. Uyu. Yes. Mudhukona niwe okora go wenaguo ya goroni yako. Jameno yuma adito. Poa. Wena tukereto umu. Angane ihenya. Haisulu. Uyo wale mnyakua. Imagine. Why? Sasa wenye wamebaki. Ndugu na kulejani nduru tu pale viu pando pili ndani ya gari. Kore maskini pale kaire tuhamini kiasi kwamba venye na bamo pale vitali yake amededi. Ni aje Jesse yo jaribu at least apevi kuja kumsikiza kaire tu na kuja kumuonyesha manze Scott amededi pale vya kiwasaidia. Hii ni kumaanisha kwamba lazima nao waje kugo missing kwa kishen kwamba kweli wamefika pale na penye pale viu watakapoje kupata usaidizi. Wola lae. Baba na kueleja ni kubaya. Ndugu na kueleja ni kunonze roho hapa. Imagine.
Zelekea zile nyakati za majion, bado wenzetu pale vi wafuata kale karodi wasiwe na habari kumbe sasa hivi manze wako katikati ya territory la wale mutant. Kiasi ni kwamba kumbe this time pale via kuna place yenye namba moko ili wanaweza aenda. Wololo, Herodi, amini usiamini hakuna pali na penye pale vimeenda. Angalia already pale vi kuna road block. Kisha na maana manze pale vi kweli area, pahali kagari kakaingia, amini usiamini pale vi kweli ndi kwa jiani kwa shimo. Kitu imekwama. Ati nini? Mbele marivasi. Yes, hakuna haja. Ipa levi kweli ni kuharibu gari. Na so kuharibu gari ya tutashinda hapa vitu patuwe getha. Makosa. Tena pale vini mbio mbio. Maskini pale kumbe dhishtemu waweje kutumia kaglesa. Na amini usiamini jamani kagitu. Nyo tiekuti la vieke magole hatu wala girili ye. Tedo. Mweja nipate hapa tutaboga. We need to keep ourselves alive or it was for nothing, okay? We need to keep ourselves alive or else chali yako amekufia pale kitu hakuna. Kayume cheki venyu amemfanya. Wewe hata uzinga. Unasema venyu amemfanya kwani ulikuanga unafikiria ni mchezo? Morio, nani awejo kutafuta pale basi ya, yani kago ya kuja kumsaidia sabu already. We're gonna get out of this. We're gonna get out of these woods. We're gonna find the police and we're gonna make sure those motherfuckers are punished for this, okay? Exactly. At least manze kwake Jessica anaelewa. Aha. Yes. Morio, amepata kijiti ni aje aje. Come on, hey, come on, Cole. Ukijifanya chizi, tutakufa pamoja. Ni aje. Kai, nyeke laive ito adulili. Ni uzokile. Uzaivu. Haisolu. Vopo sasa. Manze pale kumbe ni waweje kuchafua miondoko. Amini usiamini hawajui pahali penye wako sababu wako kati kati ya kichaka dadi. Na uhakika ni kwamba kumbe katikati ya kitaka elewa ni kwamba lolo maskini pale via kuna chochote chenye pale via unaweza ukaelewa. Yes, sababu kila pahali ni miti tupu. Wolala, sasa anza pale via kweli ni kuelekea direction moja. At least wakiwa pale via kweli na imani kwamba watakuja at least pale via kupata usaidizi. Tizama mambo bana na ninyaka tizama jioni jioni. Kagito chali yetu baba kamuguna kueleja bana na niga gafra. Ndako ila kone kogulu, ugire iguru. Unacheki mashaito pale viwa metega tega mpaka mavitu zingine. Mpaka kore kaidetu sasa anacheka kiushenzi ushenzi. Cheki. Nikakoge, hii story ni pendezi juu. Yes, mbona hawa sewa hepe. Gafra, ni mawindo na kweleja. Na raundi hii cheki mambo baba ni mwitu. Wenye na bomo kumbe, umeenda, ukasonga, ukaishia na wenzetu wako katikati. Beste ni aze, manze kumbe sasa hivi manze, amejaribu kujisukuma kaweja kuona zi. Ata kwe tu gumbani ya hawa kwe. Neke, napana lazima nitulie. Wola alai, at least manze pale viwa weje kutuliza. Mambo vipi? E ni aje wase? Ebu tsekini kule juju. Wa! Kumbe pale waliona ni aje? So watchtower. Asante, kitu ni watchtower. Lenye huanga sana sana. Wee! Unapiga kelele hapa hivi kama mshenzi nini. Lenye sana sana huanga linatumika pale vi zaidi. Na mawoti ama walinda pale vi mwitu. Sasa hivi, jamaa kutaka pale vi kujua. Labda kule juju wataweja yani kupata mtambo wa simu. Na at least utaweja kuwasaidia. Cheke. Aire aile sasa. Kore! Kamu. Yes, jamaa ni kakitu unandia na tamba tamba kule juju mbele ya mamanzi. Aka kuligia ukaligia ukwa ileria. Ukwa kule. Mwaka weji pange. Ona mambo. Wola lae. Ni mbio mbio kule juju dadi. Mambo ni aje. Kori kairetu. Iwaka mtu mdogo mdogo hapa. Asanta. Vipi? Hii hata ni keja. Kitu inaonekana pale ni nyumba kubwa vile. Asante. Mwanaume, niachukue mamanzi wake. Nukaishi yetu. Niatea. Lala. La kushangaza ni kwamba kumbe wakiwa juu ya tawa wanaona mwitu venye huko. Waacha kidogo this time pale waliboeka sababu hawaoni mwisho wa mwitu. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Kore akajijazia akiangai. Tuna dead sea wo. Kuisha sisi. Tembea kwenda kwa Mexico.
Jamaa kuangalia zaidi ingine na kwa na kasira. Ha! Milima. Tulia. Oh, we are all going to die. Aki ya gai. Tunakufa si wewe. Wacha ujinga. Na nimekuambia hivyo. Kamto wende. Safi. Sasa hapo hivi kweli ni waweje kuanza kusakanya chochote at least cha waweje yani kingalioje kuwasaidia. Asante sana. Sasa hapo hivi pale ni uperembaji at least wa chochote pale. Ulalai. Tizama. Hey Chris. Hey ni aje Chris. Asante sana first aid box ilikuanga hapa. Borio kwanza sasa hivi manze kwanza na waweje kushugulikia yani kushugulikia ule mguu wake. Pahali penye kaweje kufyatuliwa ridhe chali yetu. Tizama mambo ni aje aje lolo. Yes. Asante. Aha. Kumbe kikena alipata malaita hapa. Safi ma magnesium aina. Wase wase. Asante. Ulala. Jamaa kakere imevimba na kuleja na akona risasi ndani. Mudurumeni mumu. Nurunure na kinyama nene manene ya kiura. Ui. Kikenaye. Wacha. Ii. Wacha kumwagileo spirit baba. Ni aje kairetu. Usiki uruma. Gafra. Nishikilie hivyo. At least nipige pale kibandage. Unabari hata kasupu pale basi wa shangaza na ujama. E ujama ni kauka kweli. Yes. Mwanaume, wewe ni roho juu. Safi. Kore kamanzi namna gani? Jaribu pale toa toanisha hapa maburungo. Uishe. Asante sana alipenda. He, kujeni mniambie nani anajua kutumia hii? Oh my god. Oh my god. Nikiona. Yes, hapa kuna mtambo wa radio. Asante. Wepo sasa at least mwanze pale vinu waweje kuona kana kwamba kuna mtu side B ataweje kuja kuwasikia. Yes, usifinye button yoyote ingine waka, yani weka ona lafu wanze pale viku payuka. We have an emergency, can anybody hear me? Wazi. Sa kumbe ni aje pale viwa kipiga simu already ni usiku. Makosa, best pale kufanya uchungu. Aliona washenzi ndio kule kichakani sasa wanakamkamu. Already wako pale vina maboto light, wanataka kufanya usoro wenzetu wako side gani. Baba na kuleja pale vini kudiangara. Mori unamnaga, kai, ya naishiga. Wa, get down. Boto light, muzime. Mala yoyo na mtulie. Kube sasa noma ni kuwa. Yes, waweje kuacha pale vi wale mashaito waweje kupita pita. Sababu ni kwamba kumbe machizi hawangalojia kufikiria wenzetu wakupandwa pili kule yani kule juu ya lile tawa. Chunguja mambo. I think they are passing us. Lakini mtambo wa simu waliweka on. Walikuwa wameuacha pale. Makosa. Oh. Washenzi wakasikia pale ule mtambo wa simu. Yes. Sasa situpate majibu wa turisti manze kumbe. Lakini already mashaito washawajia kujua wenzetu wako juu ya tawa. We kujani na mkuji haraka. Huku ni kunoma tu sana. Tinini. What is your position? What is your position? Imagine hata hawajui position yenye wako ndi yani ndiyo wapi daddy. Vipi na mashaito umasikini pale vya kina kakoge wameanza kupanda panda. We unajua nini ofisa tujui position yetu na kini tuko juu ya tawa. Make sure ni kumba kumbe pale vya umekuja na ukuja kutusaidia hapa vini hatari na kueleja. Woi. Right. Wapo sasa. Brother na kueleja ni kubaya. Yes, yes, we call me. Hurry, please, this is an emergency. Yes, just hurry, it is an emergency. Gafra. Wewe ni aje Jesse. Kampa levi kweli unisaidia. At least tuje kufunga hapa wa shenzi. Woko negu ito matiko ingira. Wacha. Walala. Kabisa palevi ni kuja kufunga kale kama mlango. Na wakatulia at least waweje kuchekika mashaito palevi watakamu. Vipi? Meku. Huh? Wako wapi? Hei, kakoki! Kata vidore! Nuhu! Sere, kwa kapsa! Hei, kumu chinga! Geku, dikorake. Kameenda. Wacha. Wakafikiria, wameepuka. Lakini, wanafanya nini? Wanjulia. Tutakiri na onguru moto, yani tufutosole ula tuweka. Goja. Hii ni mbaya. Hii ni noma. Yes. Hii leti yeshima, yes. Hapa hivi tunaoto, yani tutatoboa ama ni aje. Wacha. Lololo, kuna noma. Walifikiria tiku metulia. Kore, aweje kuambia ofisa sasa badu wakamu. Ofisa umesikia? Ya? Ofisa ukamu na rugu na plasma bude na vitu zingine noma noma. Hello. Waya! Kabutabo! Wa, kalifanyishwa sama. Kai. He. Ukuni kubaya. Ile tieshima. Wacha. Vipi sasa? Makosa. Kumbe kidogo wenzetu walishindwa pale vi mashaitoni plani gani wako nayo. Wangalijua maskini pale vi wangaliweja ku make sure ni kwamba kumbe wamehepa area zenyewe hiji. Sababu gani? Hai. Wajinga.
Wameenda wapi? Kumbe, wenzetu walianza kuona pale vini aje, moshi. Washenzi wataka kuwateketezea kule ndani ndani. Amini usiamini. Wamewasha nare tiari na machizi wamewaongoja kule saidi za chini. Ona mwa hiari, ona nogu wawega chodo mwuko hiya tulie nyamba heu. Imagine. Baba. Tena masikini kaide tukori hamini, vuja dirisha. Yeri, ando wako ya kava angwe ngiruga. Hey! Heri niruke bana. Waskia nini, I would rather jump than burn to death. Kidogo, jamaa kaelewa hiyo ni idea. You are right, guy. Turuke. Sindio, manze. Kumbe kiki kuangalia. It is 20 feet down, kwani. Heli pale vitu waje kuruka kwa zile mamiti, kawaida kabla pale vi kumbe, mitu waje kudedia hapa. Cheki mse, ati naendi ya naanza. Kai, wani, umenyele kune kabaru, zinatita kune kabaru. Takuruko njitelu honge. Yes, lazima tujifanye tumbiri sasa. Imagine, wetu egema. Rrrr, ohetie kihonge. Wa, mwana ume. Pa, poi. Alidunda kitha lakini juu ya mti. Asanti sana. Liwata ni balance. Kai, nitaruka hivo. Yes, uende umetoa idea shauri yako. Uende pale basi kumbe, umis. Upatane na kina kakoge saibu za chini. Ha, nare yazidi kuwaka waka. Okai, onane akue. Kai, minye tisupa bombura kolai. Nirohonge. Rikori! Maskini na venye nambo mpare kamanzi ya na kuangamuo ka. Haisulu. Kama baya baya. Kasupuni aje maneno. Ruka chine. Wa wa wa. Hey hey. Siko hoge ishi. Wa wa. Kaliti shikilia. Hey, bado kanaenda chini. Oi. Chali yangu nishikilie. Leta mkono. Asanta. Okay. Hey we. Usini teremshe. Safi. Na koka lichukua position. Sasa mjiga Jessica na ipare nikithana wakati wake. Ni aje? Ni dugana mwena. Kabagudu wa baru. Waaah! Makosa. Hey! Uni chizi. Alijishikilia. Nakuna wakwetu wange mare. Ukukua mwa kindi yadhi. Niatia. Asanti. Juu ya miti sasa wakiwa wote. Wametuona? Sars? Yes? Sijui. Kama wametuona, wataanza kukambu. Iyo ndiyo mbaya tena. Makosa. Vopu, maskini, kumbe gatonye aliwaona, hey manze manze, wacha ni wapate jo. Maskini tena ni aje, wenzetu ni wanze kupanda kule juu ya miti. Chana, hapa mamiti sasa zilikuanga pale vi, zimeshikamana kule juju. Hata unaweza hepea kule, ukiwa pale na plani nzuri. Cheki mambo, sasa ni wanze kukwea mamiti, haraka upesi pale vi waweje haswa manze kuweje kuhepana na huyu mshenzi. Mdogo mdogo lakini sababu ni kwamba kumbe ukinyoes kidogo manze pale vi unachapa chini, na kumbe chini ni mbali kuliko pahali na penye pale viwa katoka kule juu. Cheki. Hapa kuna kachizi. Yule kairetu na jina yani kore. Yue mwenyewe mwenze pale yu ingiza njeve ile mbaya. Tiza mamambo ni aje. Wala lae. Kule chini ndiyo noma kuliko sasa pahali na penye wakatoka juju. Tizama. Na arafu, washenzi wako saidi za chini pale viwa mewaongoza wenzetu. Wakatonye. Biu biu ngoja. Nifike huko na niko na gadhandwa. Sasa kori kamanzi mwanze pale yu wa shindua kweli atakwea, yani atakwea pale basi mamiti kama wenzake ama vipi. Noache kipale vive nye shaitoyu wa kambi umbiyo hapa. Brother na kweleja ni kunoma. Moryo, na ipale vi kumbe yu onyesha mamanzi plani ni kwamba kumbe uweje kuingia hapa hivi pale kwa balance usiangalie chini. Sabu ni kwamba kumbe manze ukiangalie chini hapa utavuka. Angalia. Mdogo mdogo kumbe kamjinga. Muko hapo. Uishi. Kore alifika hapa. Manze pale vya kanza kuti, yani kutetemeka. Tijama. Haya. He. Chunga kunyewezi. He. Misi ezifanya hivi. Hakia mungu nda dedi. Akarudi nyuma. Makosa. Nanyiti dhani ya nambugai. Na unajua gatonye yako nyuma dio. Haa. Woi wenzetu. Kore. Waya. Shikanishwa pale mdomo ndugu na kweleja na mti. Imagine. Ho, kamanzi. Mala yoyo, bei kuisha. Mwili, ulisonga mbere. Kichwa, nusu kikabaki. Imagine. Why? Kwili hawa ni mashetani. One ndio. Nguyo. Uko hapo, watani kamujo. Yeah? Nguwa uga, unataka kukuja? Sawa. Imagine ori pale kweli. Wamebisa kike. Na niaje? Eta lietu waliwajua kuona zi. Sasa na yeye na Jesse palibadi kumbe ndi wamebaki wote wawili. Hii sasa itawajua kubaki ni mbaya. Moja kwa moja ni kwa ya miti haraka upesi pale viwa chomoke na wanaile wavijuri moja miungo mwale mashetani ya konyuma yao. Ukaga tonye. Ukaga tonye. Mori olimuonyesha niaje? Wacha katufuate.
Yeah. Hmm? Wacha kakamu. Fuata nyuki ule asali. Wenda kuonyesha pale vijambo. Lenye pale kweli utajatishika mirere maisha. Oho. Aire aile ni aje. Bado pale viko ya mamiti mdogo mdogo. Kube besti pale viyako na plani ya inagone. Yuataka tu pale kujo kupata kijani kibo. Exactly. Kama iki ni kispi ni kipua sana. Oho. Bas. Nekiru honge. Gishoke kigavo. Alright. Kaza kitu mzuri. Sasa manze pale vi kumbe uaunga unasema pale mshare. Hii ni mbaya. Yes, unaweza shikiria hivi. Sabu pale vi nataka ni make sure katonye anakamu hii side ni kuonyeshe. Kumbe kiki alimuonyesha zi. Mimi mwenyewe sijaumia. Wewe pale uko na mguu wenye umeumia. Kiasi ni kwamba mimi ndio ndafanya haraka katonye manze pale vi kweli. Yaani inaweza nikahepa mbio mbio. Jesse, wacha mchezo. Lakini beste sasa hapo vini akauke. Makosa amekaza kile kijiti tu vizuri kusema ukweli. Wacha sasa. Kile kibranch raundi pale kumbe kike na endi pale vini ya weje kumshugulikia katonya na unacheki pale viku ili pilisi yenye na bomu unapita razima hapa kweli weje kutumia balance. Yes, na katonya kikamu unafapale weje kurudi hapa mbiu mbiu. Oi. Aha. Niko hapa katonya kamu fala ugwabi. Aha. Fala manga. Newe. Unajidai goja. Itana tu. Wa, kike kusorora manzi alojo kushindo mshenzi uko wapi lakini uko hapa juu ya miti. Gafra gafra, manzi pale kumbe alikaona. Nimburugata manzi kwanza pale vina baje kurudi gedha haraka haraka sasa. Yu atakampa ka location pahali na penye pale basi kubeka mshenzi atakapojua kupata mambo. Wanala, kike vipi? Lolo alipita pale kwa lile balance lakini kuna habari namna gani kucheki tena maskini katonye hakuna. Kamjiga kameenda wapi? Ha, jeje. Hii ni mbaya. Ya. Angalia. Kamshenzi yako saidi gani? Ai. Mori wapa na ya mekauka. Wacha. Kike manze pale kumbi alitishika. Ai. Hatile muadhani. Wow, katonye nyuma. Kike alidunda chini. Vipi maneno? Nyonji. Wacha. Weka mutu. Kuja tu. Katonye. Ayakaiwo. Wa gatura kamodo. Yes, come to wende. Wazi. Kube washenzi wengine pale walitishika. Gatonye ndari ya heti ya ruho ngioguo. Ah, ile heti heshima. Walala. Sasa manze kwa wenzetu watakipata cha mte makuni. Nika gatonye. Ha, heti ngiogemba. Nyima shetani nyinyi. Bas muhepe lakini tutaja wapata. Warriet bado mambo. Manze pale vini aje aje lulu walikataka ulipale ni kujua kumake sure ni aje. Wamefika hapa kwa fall. Sasa kwa fall lenyewe pale kulikuanga na kapango fulani. Kenye na bamokumbe sasa hivi wenzetu wangaliweja kujificha vizuri. Sababu hapa hivi pale unacheki kuna maji yanateremka. Na hisi toshe kuna ukungu wale washenzi pale vi hawangaliweja kuwaona. Tizama mambo. Muri unakueleja pale ni mse wa kutumia akili zake. Make sure ni kumba kumbe pale vi kwa, yani anawaona washenzi kwa umbali. Ona lugha. Wajinga na wao bado wako kule kichakani. Wazidi kuwafanya usoro lakini manze pale vi kweli wametupa mbao. Asanti sana. Washenzi. Ile itaganire ile noma. Hai, watu wawili bwana. Na venye wanatutisha tisha hapo ujinga. Wacha. Wenze tu manze kujua kuchekiurdi mashaito pale wamego missing. Walujua kuna at least manze ata wameza pakitaka pale kwa mda mrefu. Na bado ni nyakati za mausiku usiku lazima pale vi watulia at least manze pale vi kwanza jamana wejo kupata haswa manze kuangaliwa lile donda lake. Vipi besti manze yu amurumia Jesse? Iza sana kwa mabesti zako. Friday I came home and there's a message on my machine from my boyfriend who says that we shouldn't be together. Wasikia namna gani manze pale vi kweli last Friday ni come home nikaweja kupata pale vi message kwa fax machine yangu kutoka kwa boyfriend yangu. Jamaa amenitupa juu eti amepatana na mwingine. Unacheki? Sasa nyinyi nilikuangana hizo maasi Iran nikaja kumchukua Colin, nikaja kumchukua pale vi Scott na istoshe Kevin na yani na manzi yake Jenny. Ikabidi manzeni tukuje hapa hivi hali nitulize fikra. Imagine sasa mimi mwenyewe pale basi kweli nimebaki solo, mabesti zangu wamededi. Iza. Sipenda kuwako.
Wateki. Yes. Tuliza, tuliza. Wolala. Entoke kome kukiei. Tomenye tukabia kuhetua ginya. Imagine. Baba na kweleja kweli. Na hawajuika na kwamba kumbe kukila ukangware kesho yake. Bado pale watakuwa uhai ama watajipata pale binguni. Sababu bado amini usiamini wale mashetani na kweleja kweli. Hawakufi roho. Kaire tu yu mtu no hapa. Ndoto zingine baya mbaya. Wacha tu. Kai katonye. We. Wacha kunitisha hivyo. Uguligua ukakira. Uguwana nikiorate yoni muendo waku. Ndoko mako kakia. Ni ndoto. Oi. Wala na tena pale vini kwa lile pango. Make sure ni kwamba kumbi at least pale vini wamehepa baada kaishia kabisa. Asante na pale vini ngwa kicho. Ni kwamba at least watapata na wasi ya kuja kumiliki mango mpango. Lakini gwang ni kwamba kumbe jitunge sasa pale vini wale mashua kuona zuri za jiji vijuri tena sana. Wololoi, teremko pande ya pili kwa zile nyaige nyaige ni aje mambo. Kidono mwendeo kawanie. Bila wewe mwanzi hapo hivi pale sioni nikatu tatoboa namna gani. Tizama lugha. Ehe. Woo lala, bado ni katikati ya msitu. Mazin pale vi kwa siku mbili mfurulizo bana bado kweli mkiwa katikati ya mwitu. Wacha wacha. Loloka tumana namna gani wa leo hii. Tizama mambo dadi. Woi, jamaa yona ni kama pale vi una matumaini kumbe gafra. Sana sana waliojua kupatanga pale vi rodi. Woi manze pale wakojua kuna santi sana manze hii sasa ni matumaini poa. Beste ni aje aje, raundi pale kuna mtere mkoni wamemkishwani kwamba kumbe wameterem kampa kama saida chini chini. Kaire tu alimhurumia akamuuliza utaendaje? Gafra gadhanwa. Makosa manze pale kumbe ni aje? Gomeno. Gakuge amekuja manze pale kumbe na ujinga wake. Gafra maskini wengine pale vi walimdaradara kike. Beste pigwa da brow low maskini pale vi fanya sama mpaka upande wa pili kule chini chini. Brother. Ayayay. Supu maskini pale Jessica. Nyakwa manze akiwa mzima mzima pale vi na wale mashaito. Beste kumbe una habari pale vi ya kuamini. Bana. Lolo washenzi wamepiga kichaka santi sana. Karao naye kumbe pale vi amekamu. Huyu ni mwenye akapigiwa simu jana usiku wa setlist na wenzetu wote walikongona wataka usaidizi. Beste alikujanga kama uenda. Simama. Fala manga. Karao akashindwa kwani? Siku hizi vijana mnavuta kiumbivu. Yaani unasimamisha gari? Just watu wamekufa. You want them folks to call me from the yeah? I've been looking all over. Shut up and listen, people are dead. People are dead. Watu gani? Fire kayo. Wa cheza na mudhuku malayoyo morio pale vini ndani ya moti pale oh fungua kuna lolo maskini pale kumbe ni aje ofisa katoka nazo waya ha biri makosa beste malayoyo ni mvunguni mwao yani mwa lile moti speed speed na akanyamazia gedha kumbe nikakuleja pale nikakoge mwenye anakuanganisha shuta kwa mishale mbaya pata unatekia vunja bana size yani size 59 kila tunige ya gedheji wacha alikamini sache nje haja acho nguo ya gari hiyo ndio inakuanga na haja sana imagine leta hii wewe ofisa kuna pali unaenda na huyu kijana Macmeden nimeona ni kama nimemshikanisha pale na hizi viti kadai tia ala naweza miss goja Mori unaye mwanze pale kumbia lojo kuelewa vijuri ufa ala kianza kufanya usoro. Atafanya usoro mpaka mvungu ni mwamoti cheki. Ha ha. Jamasha jikata. Ako kichakani tiari. Nika kuido kuguwa uwa. Hapana. Dikinye tiolimu hau. Wa. Okay. Alright. Wacha tuseme. Nitakawida tu. Kamu. Hii mwanze umestunya jo. Hii ni nyakea wiki mbili kamu kamu ofisa ee. Baba jo. Yes. Kisha na maana. Makosa. Beste bado pale vikumbe yuonele ni aje. Kamzuri. Hii ni nyake. Kilo themanini buwana. Ulai. Riet. Yes. Ehe mishare. Gathanoa. Ulai. Ndani ya moti. Imagina. Moja kwa moja. Jamali kataka uli pale vini kunyemelea. Kisha kule mvunguni mwa moti. Jishikilia vijuri pale vikumbe kule nyuma. Yani mvunguni. Biumbio yu wataka pale vini. Exactly na weje kurudi mpaka upande wa pili kule. Sasa kwa lile hideout la wale magaidi. Woi. 50Q. Yani 54Q5. Ndiyo yu. Ilichukua ruti. Moja kwa moja sasa pale vini mpaka kule kwa lile cabin la hawa washenzi. Kumbe ndani ya cabin sasa mdugu na kule japa vini ndiyo diangara. Sababu ni kwamba kweli washenzi wamezoea pale viko kuja kuwadedisa watu alafu pale wanawaleta wakiwa maiti. Kibahati leo hii maskini pale Jesse
ameletwa akiwa uhai. Yes, imagine ati wanego ni aje. Na uko poa. Aita tikoba ukura dhaisi. Yeni, uko flesh mbaya. Ni aje aje. Tafadhali, tafadhali. Jamebu nifungue hapa. Kumbe unaboga pale na gakoge. Na gakoge hakuna cha kujua. Nagaidoi mwadhanie. Unataka inaitwa nini? Inaitwa Kevindo aka Daga. Utakufa leo. Kafra. Nanua mekam nikichinja mtu. Kumbe ni mwenzake raundi bado pale vya mekuja na nyake ingine. Na alafu waseni washenzi. Yes, ile nyake imekam kwanza ni shugulikiwe. Wazi. Vipi mambo? Uishie maskini kairetuwa Mungu mtoto wa Maulana. Labda bahati zitoke juu kwa mwadhani zimnyeshe kamvua. Santi sana msaidizi wake na ndiye huyu. Cheki mambo morio ni gidhana wakati yuafika ni mdogo mdogo wabisa. Kuja toede. Ukakatwe kichwa. Wa, kamse alivuta vuto wa juu. Hapa kuna chao nini? Why? Hawa kweli na kweleja ni machizi ya minius ya mini. Vipi morio? Na pale vikumbe ni ashanoke raundi pale kweli. Lasivo hata chomoka pe vya kiwa huayu. Wacha kikete na pale vya veje kuona uridi ofisa mwenye angali weje kuwasaidia. Amedediswa. Yayai. Angalia. Na ni machizi. Sasa ni waweje kumweka pale vikumbe kule juu ya tebo. Ujamaka atwe kichwa. Aitageza kame kawara kawara iwa moyo. Ya. Morio nae. Manze manze na mnagane. Marivas pale vikumbe ni mdogo mdogo. Baba chunga sana lolo maskini pale vicha lietu Chris. Atikunaenda aje. Unda plani haraka lolo. Kidogo. Kumbia loja kupata ngape vipa le kweli kuna zile matank za petroli. Kairetu bado yu wapiga nduru. Sansana kumbe ni aje pale vije faka jo kwelewa bado supu yu hai. Warai. Woi guys. Cheki. Ena mutwe mumu. Ena mutwe mumu. Ayo. Imagine unajichekia vile daddy na unajua wewe ndio next. Je, endea kale. Uni wa man. Oh. All right. Akaku. Ha. Kike achukuliwe pale mashete. Woi maskini Mungu mtoka wenyewe. Dina wabaki pale amje kuchinjwa pale. Mungu kwa kafa mbinkebe. Walishanga moto umetoka. Rani ya washawa. Machizi chu zai. Atakumenda ya go moti kuja kama imepita na kamoja ndani ndani kumbe this time pale vina kuleja nchali yetu. Kike hakuamini babana ni amekamu. Cheki Morio amekuja pale vina ujinga mwingine wacha alicheketeza kamoja. Haya hey! Gekuoko ya unasema kifo nini mjinga utakufa wacha wazimu hakuna tao nini hapa. Yes sumejifanya nyinyi ni wajinga na mimi nitajifanya chizi tuone ni nani mdiangara dunga mshetani kufwa blare. Gasia. Hey, mutaua watu mpaka lini nyinyi? Nyinyi nyinyi mtare mio yake kwa. Gasia. Ujama metudu mbaya jo. Wacha, santi sana. Itakia kedo no mwene moho ya hoa nda ugandi ngezio tari hakuwe. Wazi, haraka haraka sasa manze kretu nafunguliwe zile masengenge. Loloni speedy speedy ya si manze palo uje kumokina. Hapa kuna au nini? Shhh, tulia tulia. Nini nini nawe? What is tuka? Wawa! Jamani ya liwa na kukua. Nizi muna zi mkwetu wa fapipi ujifapu makende. Ngo zangu kukuliwa lalano. Mori mkamba tini wacha supone kumipata nishe kabeja kuele wape kuna tuni ni kufikia yote na kukua ni wangza pale kabeja kufuwa zile nge wanga kunga tuwa nazo kuna kuwa buduki kukuli weka jine ala woyo mburi wa shika kwa mambu na mnagani sukuwa ni kero msidi yelo na kulita chalimba ati pisa uzuri katewe pika kuwa uwa na mtu. Polivya mbili pika bangata. Haa. Mzee shikashi kwa chuu. Chenzi. Siki sana. Kuna huu nini. Mungua mguu na kukisi pale pyoje kuku. Akanta huu nini ya pini kuchia. Ato. Ngetire. Alikuwa na ujika joo. Urata boto. Ndira kutukuto. Wanda wana. Ya papa. Kube. Kikali chukua jinga. Rauni. Nye. Wanda wana. Wazimu. Unako.
unagonga nani? Unagonga nani mama? Unagonga gatonye? Eh, unagonga gatonye na uliza swali. Foka babe. Speak what the brown woman skill pale kumbe kike kando. Lala. Gatonye. Foka ba. Ushainyongwa. No ilegete kuitua tangui we. Ushainyongwa ka Bosco. Gafra. Wede. Nani? No ule gatonye idhano leo. Endo ingai. Wa. Kajama mepatua shoka. Yes, ni aje. Eh, hakuna tao nini hapa. Wala na bude pale vikumbe, lakini kuna risasi moja. Lakini tajasaidia. Cheki. Machizi orde wakiwa wote pale vimaiti. Kumbe, hiki kinaamka. Amini usiamini. E, kama takuwa gai jori ya kiulio. Yes, wanga hawadedi ama namna gani. Mashaito pale wana... Babe, kairetu, unamshikia nini we? Omoe yate ya. Achunga wacha ujinga. Unashika shika nani wewe mshenzi. Warie. Wenzetu wakajok cheki orde pale vini guang. Cheki manze pale vikumbe, madevo wanaamka tena. Hii leti yeshima. Aje sasa. Kikiako jok mwenye shapa na fiatu wa mashaitu wa kufe. Shoot them. I only got one shot left. Wazi, I only have one shot left. Kumaanisha nini? Lazima pale ni make sure nikomba kumbe pale kweli nimelipo ikeja wa kufe wote. Right. Inga likondani. Petroli pale vile vile ndiyo hizi. Besti yako jok kuonelea liwalo na liwe. Kamba ya mbaya. Tuende. Haha, keja mzima mzima. Baba na kuleja manze pale vili go boom. Wacha wacha. Yes, kama wajasikia mlipuko. Iyo nayo manze pale kumbe ni kitu ingine. Wolala, ogopa dadi. Vipi vipi, na badai pale vikumbo na bari na mnagani. Bana wenzetu pale kule Bear Mountain. Roda walikataka uli bado ni kujo kuchukua ile Morris Minor. Mbio mbio manze pale vikuwa linu waweje kurudi upande wa pili kule mtani. Karudo pahali ya kaacho wa bado yuko hapa mesileki. Ea, kuagalia kagari anajua ni kaki na nani. Negatonye kanaka kugi. Wacha nifuge kwagu, ata siuzi leo. Hei, wewe, unaweza leta mambo. Chuki, kumbe ni aje aje. Karudu anataka kuangalia nani atachomoka pale. Kumbe ni mwenjetu lo maskini pale mori ukagitu. Vopo mambo. Walala, walala, walala. Chari ameona mengi. Beshte na kuleja pale amejione ya hasara bin mambo. Yes, kira kimapu. Alikinyakua. Chote maskini pale kumbe ni kujo kumuonye sharodi. Haya. Haya. Uwadhi wadhi wadhi wali. Konete mariku. Huh. Mwishu yanewa ambere kuwa na igirite akashia moka. Wena gadina. Oh. Wani. Yeah. Tuende home. Iyo story ingine. Ile tiyeshima. Why? Warieta. Nimburugata manze pale vikumbu wawejo kupata kuchomoka kuelekea manyumbane. Kiasi ni kwamba kumbe lulu maskini pale viwa hakikishi oridi. Bana pale basi kweli sana sana ni aje aje. We. Izo ni risto zenye na bomo kumbe hawaweji wakaambia yeyote mwingine yule. Amini usiamini dadi na kwelija. Oi! Search and rescue. Amini usiamini manze pale liweja kukamu. At least pale kumbe ni maofisa kule pale viwa kaja kusikia sasa mlipu kwa wakakamu kuja kucheki kuna endaje. Yes, ofisa. Ati nikuja pale vi kuona kweli kama kuna yeyote miongoni mwenye na bomo pale vi walikuanga ma survivor. Chungeni sana. Hapa. Na kuileja lulu maskini pale kumbe ni kubaya. Ni kule kule kwa lile cabin daddy. Wacha wacha. Huh? Story gani? Hai. Kamze kucheki ya kajua kuna pevi kweli kuna mabaki. Yes, eti nawejo kuangalia nana mwenye na bomo pale akabonde wa bonde wa githa. Chunga maisha ofisa. Hapa, sio wengi huanga wanadunda inadi alafu pale vi wanachomoka wakiwa uhai. Oho. Yes, katika hari pale vini ya shughuli zake ofisa pevi kufukua fukua. Ndiyo aliweje kuona mzoga lakini siwa binadamu wa kawaida. Kumbe! Sasa aliye nyuma ni kanyotoku. Yeah! Ofisa, unaona agitha kanaede na idhano. Ya, cheza na mzee ukufe. Wow! Fire. Hii. Sehemu ya pili. Papa kwa hapa Club Vegas ndugu na kueleja. Meantime, santi sana, hiyo ni sehemu ya kwanza. Santi kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. Yeah. It's the remix, y'all. I need
where's your day been? Tell me your problems, I'll help you solve them. Oh, well, let's talk about it. He sits next to me and smiles, listens to all of my words, relaxes all of my nerves. Like breathing, let it go. Shut it down, take deep breaths and feel so calm down. Close my eyes, songs fall, ease my mind, take control of all in my body, please. Work your psychology. You've taken good care of me, always been there for me. Boy, I can't barely, cause I need your therapy. You've given me everything, so much I ever could need. Without you, I'm weak in the knees. I need your therapy. Nothing a man loves a woman, he'll do his heart to protect her. Rub her down at night and provide her with shelter. I'd jump on a jet flight and take myself to Atlanta, where I would find my sweet darling, India. His hand on my lower back, his face in my neck, and says something to me.